naye mjini Mombasa. Kulingana na babake Margaret Wanjiku, anateswa na mumewe ambaye pia sasa ametishia kumnyang'anya mtoto wao mchanga wa miezi mitatu. Ni kisa kinachotoa taka tena masikioni kuhusiana na ndoa hizi zinazohusu raia wa kigeni na kina dada kutoka humu nchini. Akina dada wengi wanaokutana na kuolewa na raia wa kigeni vile vile kuhamia ng'ambo wanasimulia visa vya mateso wakiwa ugaibuni. Margaret Maragwa ni mmoja wao. Mateso ya kupigwa na kufungiwa ambayo Margaret ameeleza kupitia kwa mume wake wa miezi michache tu. Yuko katika kituo cha kijamii baada ya kushtakiwa kimakosa na mume huyo. Lakini hali haijakuwa hivi tangu wakutane. Wapenzi hawa kulingana na picha hizi walifunga ndoa yao punde tu baada ya kukutana mwaka jana wakiwa jijini Mombasa, kwa mujibu wa babake Margaret aliyenisimulia hadithi hii katika chumba chetu cha habari. Msichana alipomaliza shule alienda Mombasa kutafuta anti yake. Na katika ile shamra kazi ndio akapatana na huyu bwana anaitwa Goran Roberts. Na wakawa marafiki. Mara ya kwanza walikuja wakanitembelea na wakarundi. Mara ya pili wakaja tena. Wakaniambia kwanza wanataka kuoana. Na punde kusafiri pamoja kama mke na mume kuishi nchini humo. Margaret akihesabika kama raia wa nchi hiyo. Bila tetesi familia ilimruhusu. Punde baada ya kufika ng'ambo hali ikabadilika. Nikapata habari kutoka kwa msichana wangu Margaret. Akaniambia anateswa na ule bwana. Mara anapigwa, mara anafanya nini na akona mimba. Alikuwa mjamzito na baada ya kujifungua mambo yalienda mrama zaidi. Wakati wanafurugana na bibi yake. Anasetiti kamera, alafu hiyo video anajichukua. Inaonekana kama yeye ndiye alikuwa anapigwa. Sasa nyumae ule mzungu akakimbilia polisi. Yaani kustaki Margaret kwa anampiga. Amesalia kuishi kama mfungwa katika kituo kimoja cha kijamii. Jamaa huyo ametishia kumnyang'anya mtoto wao mchanga. Anasema maisha yake yako hatarini pia. Na ule mbwana wake bado anamtumia barua, anamtumia nyo simu, anampigia simu, anamwambia atamuua. Eh? Atamfanya pia preko mpaka nyumbani kwao anyang'anya ule mtoto. Familia yake japo hajashtaki kokote imetaka hatua zichukuliwe binti yao aliyena umri wa miaka 28 awe huru, kwani vyeti vya usafiri anavyo bwana huyo. Pia wakitaka sinyang'anywe mtoto wake kama inavyosemekana kufanyiwa baadhi ya wanawake wa asili ya Kiafrika wanaopata watoto na raia wa kigeni. Zaidi ni kwa babake anapigania mwanawe apate kutambulika katika ndoa ile ili aweze kupata kufidiwa. Hasa akizingatia kwa Margaret ni mwanawe pekee aliye na uwezo wa kuilisha familia yake. Agnes Penda, KTN leo Jumamosi. Naam, wanasema mapenzi ni kama na ndoa ni kama kutia mkono gizani. Unaweza ukashika nyoka au ukashika tausi.